Zoe kutoka Tanga, Tanzania, ikiwa ni tarehe 12 ya mwezi wa 4 mwaka ni 2019. Show kubwa imeandaliwa kutoka Tanga, Tanga City, jiji la Malavalava. Mimi ni Toel Baisa na hili na jamaa ambaye ni mwandaaji wa show kubwa kabisa. Jamaa, jitambulisha mwenyewe. Baza, habari yako? Safi kabisa, habari yako? Fresh kabisa. Fresh kabisa. Alhamdulillah rabbil alamin. Je, miwani kwa ajili ya kuona, sio kama ya kirani. Yeah. Oh, of course kwamba hii ni mara pili. Najua kwamba mimi ndo DJ Roger Kiss, ndo DJ wa hapa Club Tanga City na pia ni event manager wa hapa. Kwa hiyo mimi tunaandaa na organization ambayo tunaandaa haya matamasha. Kwa hiyo hii ni mara pili tunamleta Lava Lava ndani ya Club Tanga City, of course ndani ya jiji la Tanga. Kwanza ya pili tena. Kile ambacho tunakiona mara ya kwanza ndo kile ambacho tumekiona mara ya pili. Mara ya kwanza approximately tulisema watu takriban 500 waweze kumuona Lava Lava, kwenye ilikuwa ni kwenye siku kuu, zaidi ya 500 walijitokeza. Of course kama watu 800 walikuja kumwangalia Lava Lava. Na sasa hivi unavyoona sasa hivi hizi purukushani tayari watu, kuna watu ndani na bado watu wengine wanazidi kuingia na muda bado. Kwa hiyo maana yake inaonyesha kwamba Lava Lava Tanga ndo kwao, kama vile amekubalika sana. Hii mara ya pili umesema. Mimi swali moja tu kuhusiana Lava Lava. Kwa nini Lava Lava? Lava Lava sasa hivi ana rekodi ambazo ukiangalia radio station zote ama media zote ama TV zote bila kupiga hiyo rekodi zake mbili ambazo zina hit sasa hivi, basi hakuna chat. Ukiangalia top 10 zote za Tanzania kwenye radio lazima utakuta nyimbo moja Lava Lava, kama si go gaga basi ni uwe. Lazima utakuta radio station zote. Kwa hiyo inamaanisha kwamba sasa hivi Lava Lava yuko vizuri kwenye rekodi zake. Unaambiaje watu wa Tanga kuhusiana na mwamko wa wasanii wa kigeni tukichukua kichwa chana wa Tanga ambao wanapiga show kama kawaida, lakini unaambiaje Tanga kuhusiana kuja kushuhudia wasanii kutoka nje ya Tanga? Ni kitu kizuri ambacho wanakuja kujifunza wao. Ndio maana sisi kama Club Tanga City huwa tunatoa nafasi kwa wasanii wa nyumbani kuja kuperform. Kama mara mwisho uliona kuna wasanii kutoka Thinkers Production, kina Meko, kina Fajo walikuja wakafanya ya kwao na wakaonekana vizuri. Kwa this time walatukia waje kuangalia, je, kuna nini ambacho tulijifunza mwanzo na mara ya pili. Inawezekana kabla ya kwenda off kwa ajili ya Ramadhani kuna show nyingine kubwa itakuja. Kwa hiyo nadhani watajifunza wao, lakini leo tutatoa nafasi kwa msanii mmoja wa nyumbani Tanga kuperform. Sawa, ili msanii aweze kuperform ama kuja Club Tanga City kuweza kuwaburudisha, vitu gani ambavyo mnaviangalia kwa msanii kumleta Club Tanga City? Hatuna kigezo chochote. Najua kuna nafasi ambazo tukiita wasanii, kuna wasanii wengine wa nyumbani Tanga wanakuja kuomba nafasi, tunasikiliza maombi yao. Wasanii ni wengi sana, of course tunaangalia hajawahi kuperform, huyu hajawahi kuperform, kwa tumpe nafasi huyu, tumpe nafasi huyu. Ndio maana hujawahi kuona hata msanii akijirudia sana kwenye show moja, maana huyu kila siku huyu huyu. Hapana, tunatoa nafasi kwa. Na kama event manager, mnaangalia brand ya msanii ndio mnaweka kiingilio kikubwa na kidogo, kwa sababu kwa mfano wiki iliyopita ilikuwa ni Wozu na Feru, lakini kiingilio ilikuwa ni shilingi 5000. Leo amekuja Lava Lava 10000. Mnaangalia brand na sehemu anayotoka kama ni vipi? Au unaangalia ya tu ndio unafanya kitu gani? Angalia kwa Ahmadi wa Jumamosi ali Wozu ukasema watu watakuja, watu watakuja. Na ili kujua kwa nini tunaamua kufanya hivi, kushusha price za wasanii, kwamba mara ya kwanza tulikuwa tunafanya show Jumamosi, tukasema wacha Jumamosi tuitenge kwa kitu fulani, lakini Ijumaa ndio itakuwa siku ambapo zinafanyika event zote. Tunaelewesha mara 5000, 5000, 10000 kuja. Kwa maana yake inawezekana kwamba standard out reduce tena baadaye. Bwana basi mmoja umeniambia ulishikufikia hata siku moja kusema kutokana mimi DJ mkongwe wa Tanga ni mzoefu kufanya ta competition na madj wa Tanga. Sisi hapa Club Tanga City, sisi Club Tanga City kuna kitu kinaitwa Tanga DJs Battle, ambapo Club Tanga City ndo tulianzisha. Tulikuwa DJ kutoka club mbalimbali, pub mbalimbali, lounge mbalimbali, kwa pamoja tulikuwa tunafanya hicho kitu. Kwa hiyo ikaenda 2018, 2019,
pia kinakuja hicho kitu. Kwa hiyo hiyo inaendelea kama kawaida. Thanks bro. Asante sana brother. Nashukuru sana, tunakaribisha na pia tunasema kwamba asante kwa Benz TV kwa kutusupport. Tunashukuru sana sana. Hii inaonyesha kwamba sisi Tanga tuko pamoja, hatujawalipa lakini love yenu ya kutosha na Thinkers Production, najua tunasema asante. Jua hiki ni kitu kikubwa sana. Kama mwingine angesema kuja kulipa, kuja kuwaleta hapa, lakini nyinyi mmeshow love tu kwa free. Nasema asante. Hii ni Tanga na hii club Tanga City ni ya watu wa Tanga. Watanga ndo sisi hapa. Ya kwetu sote. Tukaribie. Kama kuna lolote, kama kuna Benz mnapati yenu, tunakuja, tuna arrange kitu kama hivi, tunafanya. Poa mwanangu, asante brother. Wewe asante kwa tabia. Poa, poa. Huyu mshikaji wangu sana. Wewe asante. Wa Tanga City. Mimi naitwa Albaisa, sasa tutakuwa kibabe zaidi. Sana atakaingia.